Leo nataka nionge na mtoto wetu, kijana wetu, mwanamuziki kutoka humu mchini Kenya. Anaitwa Ali Mkwana. Kijana wetu anaimba nyimbo za injili. Ali Mkwana, mimi kama mfasi wako, sijafurahishwa na kitendo ambacho ulikifanya. Ali Mkwana, umeimba nyimbo nzuri, nyimbo za injili, za worship, za kuabudu Mwenyezi Mungu, za kuweka watu karibu na Mwenyezi Mungu. Mimi nilishangaa juzi, Ali Mkwana mwenyewe unaenda kwenye microphone, unaenda kwa kamera na ukayasema yale maneno ambayo uliyasema kuhusu mama Rose Muhando. Ali Mkwana, nakukumbuka sana ukitu encourage kama vijana ulipotutembelea, ukasema kuwa adui yako akikukosea usimdalilisha wala usimexpose kwa watu, wewe msamehe, acha Mungu afanye kazi yake. Lakini wewe hukumwacha huyo Mungu afanye kazi yake. Wewe na akili zako zote, elimu yako, miaka yako, umeenda kwenye jukwaa, sana sana kwenye pulpit, madhabahu ya Mwenyezi Mungu, umesimama ukashika microphone ukaanza kumdalilisha huyo mama. Ndio, hatukatai wala tujui kweli uko wapi, hatujui aliyemlagai mwingine nani, lakini si vizuri. Ali Mkwana, wewe mwenyewe wewe ni kama mchungaji, mtumishi, usimame kwenye jukwaa hapo kwenye madhabahu uanze kumexpose mwenzako, hata kama alikuiba shilingi milioni ngapi ama alikudanganya. You are not supposed to do what you did. Ungekuja na utu wako kama mtu mzima, kama mtumishi wa Mungu, muongee wewe, uite wazee wa kanisa, muitane, mpatane maji, nyinyi wasanii wote mnakutana na huwa mnaongea, muongee, mumalize shida zenu nyinyi wenyewe bila sisi kujua. Hata fadhali ungeenda kwenye media mali tu useme, lakini unaongea haya maneno juu ya madhabahu, mpaka unasema vizuri kuwa ni mlagai, unatumia neno ni mlagai na ni mwongo. Isitoshi, unaenda mpaka unexpose ile shida ambayo mama Rose Muhando alikuwa nayo, na ile hata kama alishikwa na jipu haikuwa haja wewe kutangaza mpaka sehemu ambapo jipu ilikuwa limemshika tayari. Ali Mkwana, ulikosea, na sisi kama mfasi wako, mimi kama mfasi wako, nakwambia kweli ulikosea. Rose Muhando sio rika lako, huyu mama ni ametosha kukuzaa wewe, unafaa kumuita mama mzazi. Miaka yake si kama yako, Ali Mkwana. Umemkosea huyu mama. Huyu mama aliongea kwa machungu sana, aliongea kwa machungu sana. Ukiona mama anasimama kwenye kamera na anasema, "Ali, nimekukosea mwanangu, nimekusamehe mwanangu. Ali, nimekusamehe sana, nimekusamehe, nimekuachia." Ali Mkwana, kama ujui, huyu mama amekuachia laana. Huyu mama amekuachia laana, na ujue hiyo. Rose Muhando amekulani kimziki. Huyu mama amepitia mingi. Amepitia mengi sana katika hii dunia. Kumbuka huyu mama familia yote ni Waislamu. Yeye peke yake ndiye alikubali kumkubali Yesu, na amesimama na Yesu hadi adwa sasa. Alipotoa nyimbo nikiwa mtoto mdogo sana mpaka saa hii. Huyu mama amesimama na bado anaendelea kushine. Ali Mkwana, mama amekulani kimziki, na ujue hilo. Kama utamuomba msamaha, uapologize, umwambie mama nisamehe, nilikukosea, nisamehe, na umshike mkono, umwombe msamaha, Ali Mkwana, utakuwa kama ulivyokuwa jana. Umeimba nyimbo tamu sana za kuliza watu, lakini najua huu ndo mwisho wako, Ali Mkwana, kama utamwomba huyu mama msamaha. Huyu mama ni mzee, kumtangaza mbele ya watu, mbele ya media. Rose Muhando sasa imejaa, hii scandal yenu imejaa kwenye media, iko kwenye YouTube na kila mali, watu wanawaona vile mnafanya. Nyinyi wanamuziki, watu wa injili, umeangusha injili. Umejiangusha nyinyi kama wasanii wakubwa wa injili. Lakini zaidi ya yote, wewe ulifanya makosa sana. Kama ungesema, ungetangaza ile kitu, haya mambo tungeyajua sisi. Lakini umemkosea mama. Mtafute, muombe msamaha, kusamehe. Mama alisema kwenye media, nimekusamehe mwanangu, na nimekuachia 50,000 alikurudishia, akaonyeshana mpaka message akashare kwenye media. Tafadhali Ali Mkwana, usioni umefika, usioni na kifua kikubwa, umekuwa mkubwa na mwili mkubwa. Hizo zote ni bure mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini kumbuka kuwa
huyo mama amekuachia laana. Tafuta huyo mama umwombe msamaha ili urudi ulivyokuwa. Agala kina ringtone walianza. Ringtone alikuwa ringtone wakati alimba Pamela. Sasa anaimba vitu zake tu. Alimkwana usipochunga. Utaanza kuimba ile vitu mbarambamba anaimba. Kama utamtafuta Rosumando. Nilimhurumia sana huyo mama wakati ulimexpose. Kwa mekula gai pesa. Na zaidi ya yote una expose mpaka yale magonjwa ambayo imemshika na mahali ambapo ugonjwa upo. Mbele ya madhabahu, ali mkwano umekosea Rosumwandu na umekosea Mwenyezi Mungu na zaidi umekosea pia mafans wako. Hatujafurahishwa na kitendo chako kabisa. Hatujafurahishwa. Look for this mama, apologize. Na umshike mkono mwambie mama pole. Si vizuri mtu kama wewe msanii mkubwa ufanye kitendo kama hichi. Haifurahishi. Please. Umeturudisha nyuma kama wa Kenya na umeturudisha nyuma kama wafasi wako. Halafu unahusisha mambo ya injili na siasa. Unampiga unamwambia hiyo ilikuwa ni mkutano wa serikali, anacheza na serikali my friend. Siasa acha mambo ya injili achana nayo. Usiingize ndani ya siasa. Ukitaka kuwa mwanasiasa, weka Biblia chini nenda kuwa mwanasiasa. Lakini usiingize injili ndani ya siasa. Utangushe injili ya Kenya. Tafadhali.